safeguard. So ngikuwa taringi weni kile mpango Fred Bashment nitake ni mutuma na ngikuona na ndimo kama nakote taringo bena Bruce Melody na kinyaku ina runge baltete na BN kama sasa hii ni kama ni album. So unaweza YouTube unaangalia hiyo mbole test ya Nandi Mukami. Alafu na Sizu Murume. Leo ngwete kero trick that. Ulikuwa toa wimbo. Ngwete kero toa bado. Na nilikuwa nimekuambia kuja interview lakini utemero. Lakini ndio YouTube sioni wimbo. Kwa nini nalo kero na Sizu? So wimbo tunakojea sana. Na wala kuleta tu na MC, ngwenda MC TV sasa. Karibia hapa tupige story sasa. MC. So niata bro. Mimi niko fiti? Kabisa. So MC Devi. Yo man. Ngotikia narusha go. Rito MC sana ilitumika mno. Rito MC. Kuna kiatho kia utrinta ka, kuna kiatho kia arusi, kuna ambi, kuna madhiko. Yo so MC na MC represent master of ceremony. Lakini kola na ki sasa hii MC sasa huko mtoto anga wala ngaota master of ceremony. Ngotikia umbanyondo alibodho kumno. Kana? Ahari me tiku ano kupiti ya nontore. Me this is a ceremony in its own way. Badu. Sinta buta. Master of ceremony. Bro, arau geti nyo geto. Master of ceremony, it's fine. So babu, gwanda ura MC ya club, bro. Kinyota master of ceremony utede ina. Unimbi gwanda MC everywhere. Utibanta ntaruta. Ama corporate. Are ndi ndegurine. Nituru master of ceremony. Unimbo nile kara kawusha gofla. Inontore atuikire shote. Atuike MC. Nukona. Nekako ida. Ni master of ceremony mtu ugeta kirabu nara kwa MC ugeta kirabu kwa MC nara utieto master of ceremony nonto nari jere menyira irazime gatu kashote nukona ye MC so tuweta MC MC Devi MC Devi ya man marito yaku real ni yatiku marito mako real bitawa David Murithi Mutua. David Murithi Mutua. So kwa David nwa utra uwa hecha kwa David kwa David nonda agitire ndoga tu tetweke Devi etweke bra nonto kuza buna marito ya yosani nonto tsietare MC David sambona mbona kukwe uko na majina yako sasa kuna jina lingine mbona si usikue tu ile jina ulizaliwa nayo sometimes itocheragia rieto unique nokona wachire rieto unique nyabando rigasel. Tidi like normal name David ne mu teriyanga mu you see lakini ukona wachira kadito unique somehow like Devi ukagito kamita David ukagito kamita Devi najua kana look sama unique unaona na ile yetu inya dem na ara vena ara lakini bando kwa Devi tuko na MC hata hapa tu oromi na una MC ungewa tu MC Devi so bando ngiyete boso uniqueness bando hiyo majini inafanana bando majini inafanana lakini si the same ina sound the same ina sound the same lakini spelling ni different si kweli so bando kwenda kuria 3 ndapo boso amaito ya usanii. Yani buswa marito very hard kwa toka dai mutekero ro TV akisikia jina yako akolwa akalingwa dimwa itika uwa murina ta mutreta wa umenya temenya because jina ni very contradicting me enda ukuvia tira kire mitandao kile spelling ni tururi aku atajua ah devi akamenya it's a very simple word lakini sasa kuna wasanii wengine so maybe wewe at least wewe una kabla so kuna wengine wanajiita jina ngumu sana watu hiyo jina inyange ta Facebook na YouTube usearch hiyo jina itakujia because spelling inakaa different when ina sound sio spelling wako majina ziko ngumu by the way juu kuna jamaa kuna jamaa fulani beshte yangu anajitanga kwa jina kagumu. Yaani nilijaribu kusacha ta YouTube peke yake my friend. Niko kuja. Zinatokea mingi. Na kitu nimekuta kurealize hiyo majina
wewe kwako wewe si tarito leo kwako hiyo jina ni supu na ni tamu sana ni tamu sana lakini kwa wengine hiyo jina inakaa mbaya hata waijui lakini wewe unaona demo antone wewe unamokuwa mimi naitwa menya vikira nguire nini ile ya waibita MC somebody so and so ile brand unaona no brand ya unaona so we brand upatiro kuina ingira brand ile ile ka nintenya kayukin uniqueness in the market nonto tiomba ko vitara ike MC ending to make example ego como so kwa todo mano capaz así está wasteful wasteful with MC wasteful lakini nya ugitamuka sometimes no kone nya ugi tamuka etiko no diga giro que etiko ninta no bona bedo mberende vita MC Kim don apana hiyo jina hiyo brand ile tio naona na chinchando gawe junde not come self MC Devi nokona yende bit MC Devi ya brand so makanchukumete MC Devi sai MC ni wengi sana kabisa gote ke MC ya wengi sete DJ mbona mko wengi hivyo no session MC nilaga lakini one thing keki nduragia nokona ma MC baba badia this obviously new you taking to get a black market sinukweli nokona MC baba nyuma nyamore na go baba ya in the name of MC akadimora akadi event ya kuridia like 20k akadi ngiri 5 kana ngiri 2 anto babu baba kunyenge market na MC ba ugatuka painge lakini bando the market iko nokona market yo erikpo lakini rera anto bakaba kuinyenge market na brands kile mawo na manto magebo kiso wa MC maybe wa event ya kwa na venye nimekuambia MC ni wengi sana kabisa mimi kama marafiki wangu niko na MC ka 7 hivi na kuna wengine sasa wenye maybe naonanga sasa ningetaka maybe kuwapea kazi ama event imbi bahati kulweli ya before nitafuta MC MC mbigendo kambere mbere ukitaburu chere MC mbuga raitha kintu content uri the creativity MC ngona utubona ndo na kuvita MC kure MC uga vaivita MC aya uga tweki gitumake akuringo tinto constructive akuga ngona atiko kari kera oda atiko mani atiko mbakuwatithania this side and the other side ngona na MC wera kiko control crowd atiko mbo control crowd ngona so I think those two things ukaritha mamuma ere content na creativity I think mama angemakaya leta nundu hiyo inasema mambo mingi sana. So leta nengo swa MC bethe lazima with the comedian. Are MC. Tuna jumo comedian nundu nyani nte comedian. I'm not a comedian. Lakini saiko MC wengi ni comedian because kiri event kiri club. Puto de kasi mno. Nora tu uruda ore. Ugachirinya 1 2 3 ones cha kumiki mtu enjoy na haraka ndakira nokona takira bunara ukati wachereka mukaroka weta no tu obvious si watu wanadewa menya kuikaroka uga ka mufani atheke tikuga you are so funny but that word niyo ate matheka but you are not a comedian so itara uku MC yamu mbona event mingi butana ma DJs ndurende MC na ukipigia MC vitu nikipigia DV hivi ambira mimi niko na DJ wangu niko na photographer wangu yani huwa na setup kienu si ndio hiyo mbona mnafanya hivyo siku hizi acha nikwambie saa hii inaambiwa kana mtu mwenye unajua uka bedho kakara na mtu utakumenya tuke for example tia tutumira example tu tutorea tu peri tipo tuke for example ngukuzira wo tipo tuite unte kwije webe ta MC toda na we 20 na ara kwite we nyangi the ones zenyu na to huko nafikiria like we ta murano ni bo story check it abicho bo yete kwa murano nukoona so ino to kuona the ino ku industry ino ya nyamure ya ma MC na ma DJ iko hiyo industry orida kadino yuri ngona marketing kana nta marketing ukona ino ndo woni nyana nara outsend tembo marukinya kire industry MC kidogo ukoni nyamjengo thino engineers benantu bao ndo ndinare kujira
nikikuta wewe MC wewe na DJ huko na photographer na photographer wako hadi na ndio nitakira kuwa MC anaweza kuwa mnoma lakini DJ lakini DJ bele wewe unasema DJ ni mnoma inakuwa MC undienda mimi ndio MC video mkali ningeta ngaswa maybe DJ DJ Ale Kings nikoona kidogo so lakini sasa au ningeona maybe tu wale ukalele kuelia kama DJ ni mkali MC ana bo na kama MC hapana acha ni nataka kufanya research kanti enda kuweza marito lakini mutege na no alwelie nienda lweli uwe MC favorite wako kuangalia DJ wako para recommendation nienda lweli DJ yoku favorite then uweli MC okay na watu wakuanga na rhyme ari tiangu ireri wanga wana rhyme ndo nyenye uno kona thino ndi na DJ by the way na ndende nyama DJ mangi on the other side remember sometimes about to band on bawera ka tukaruta wera nabo nokona no to bethe I'm event organizer at the same time so imbanga event kanenka organize event so ndo organize event me and DJ mama within irazima makadungirin box yakopona posta around bikirita nyamore ara nokona kenda band on bawera lakini kuri na DJ urambiye urandutite no wera for like 1 year 2 years na mbizi na ninkumumenya nokona nijenda tongara inyana nkara ya kupanga playlist no na komea obvious Devi nikikuza pare MC Devi nikikuza pare tu watu wote wanasimama nikijiona manyani nikianza kusema hivi DJ ataweka wimbo DJ obvious atele unaona mi impeda hiyo transition hiyo transition ya na kuriri bethe ndaruta wera na MC yani umwira cheza kama wewe kanoka mwira kanoka mwira so ukatweka DJ nyati kwere gonuko mwira chinche rwimbo athungire next bare agutu umurekeza kama wewe ati asenda kwa agoridete tokyo yani nyati ko chinche rwimbo bona monke nyoka noko korienda adi nimeboeka jisuri kaino kona lakini to challenge you by the way you don't want to know my MC by the way but work with their own DJs not to boa into the there is this club nda rutawera na DJ fulani better than the guest MC by the way kobi ina tinjire ndinzi yo you are get up ukeka mugi neta ngi nonto bare kubere neta ngi ndamwira ntwa nonto na rina ka concept bonanza eh so wewe nikiita MC kwa event yangu then event kisha mimi I feel umeanda perform yani zile expectation you have not met imbati kuriambia sionde obvious no waro dha that you will have to pay all that amount lakini according to me according to MC Davy not according to the other MC nume nyimbi ndeliva a very good thing nakona mimi najua ngana ndeliva kitu mzuri na siwezi takubaki unikate pesa muende na balance yangu tuseme nimekuchanji 20k pale unilipe 10k alafu hiyo balance yangu ya 10k baki nyuma unajua shinda yenu ni moja nini tutaangiri mkuja event saa 4 so because nimekulipa deposit wish you up la mwanja na tena tena hapo kurudha because Porini nisha kulipa pesa nusu. So lazima ni kusumbua na simu uko wapi kwa umelala mavitu. TMC ponde. Bede tenkwere. TMC ponde. MC uri importance ya industry yake. Nukona? Importance industry yake. Inoka muwera da inoka muringera. Dimodi inoka muwera ero MC Devi. Nukwigwa? Dene venti manji si nyambe ronde idia. Nchu. Waya tokaria. Mtotoji inoka idoka mchanji nya 50k. Akakura chio ndenu ntorende na keri nyagonu ku understand industry yaku nukona lakini kuri na ntu baba ngiturutana buwira batu magia nukona bubu magwa babu babu reno no kuri story u sasa sasa kunawa client utapata then urapo angriete atakuruka atakurusha akuri and deposit ukute pike show mzuri then event kisha hivi wamoswa wamongira demo utaimpata utaimpata so kuvumego bakariu nibugona gari ibugona antu tabu tugitabu rita ukimbita wera
nkono kindre konde nyandi posite yenu nunga rutawera porankwenda unaka question mark nunga rutawera porankwenda lakini ukona mtukuringira thimuka mwira ukumbuku wera timu wambira mora nutugita tariki itano mweru enana nukona menya thira wambira ugunda kwira ntumira deposit menya vyesi ukadino nto mc sam kure mc ba wa kana diareo bari thaba kona ntuwe no ndi book ntuwe no ndi book tunokona kana bara ba ego bandu bari event organizer tanyugo akaritha kona tariki no ndi event yero ndi event ndireto eno eno tiganjiri mc mto akora mbiya karuta wera dingu ithia agatema bandu mbito mbio wera na kere mtu tani mc ndi na nyabrad ya kom brand ya kobe in the market right now ere nogo nado kyanda ko ndai la mc ndamunengere event ngore ndi korotha athi korotha akathi na brand yako nuntu ndi na brand nokona akathi na brand yako inyano ko ndi nokego tuge chanje ta morano angatenti mbicha catering services mbio ndi koraga nombe ko antiene ndo pemo rakini ka bakathi na brand yao nuntu weri ni onda ba nokona e so mc devi weri wambire ko mc aha nyonda nziri ndi high school tu vendi toto muzi yake ndogo kindogo nikoona so utadi utai mc school ni huko nyumbani mc CJ mc shule huko nje wa to tulindaka kuite dikechi ende uninda nziri nza atu badhi nditwaroda cousins badhi nikoona ke family yetu cousins na ndio tu inde kera mbathinde ya cousin ya kinya tukarotho ugu ugu nokona na njira kora to bathinde agu agu nini menya orindi ndari na brad nokona ino ndo wiga gwa wona wona mwana kiruta gintu kina utikamu kumukire lekanwe mbuga guno passion ya keriko no era agu bona kera kera rumbo nyumbo wona kaedhi ungu agu no passion ya keri nokona na mbethe omba kumika a lot of money na kamuga kuko na aguga kwa kurutha nokona nuntu uko